Habari ambazo zinatufikia wakati huu ni kwamba kituo kimoja cha utangazaji Royal Media Services ambacho kinahusisha Citizen TV na Inoro TV bado kinazidi kuomboleza kifo cha mmoja wao ambaye anajulikana kama Cliff Moses, ambaye alifanya kazi kwa muda mrefu pale Citizen TV kama editor. Inasemekana ya kwamba Cliff Moses alipatikana nyumbani mwake akiwa amejitia kitanzi. Polisi wanazidi kufanya utafiti ili kujua ama kubaini mbona Cliff Moses akaweza kujitia kitanzi. Na uchunguzi ukizidi kufanyika, inasemekana ya kwamba siku chache ambazo zimepita Cliff Moses alionekana akiwa mwenye mawazo mengi, na hii inaonekana ni moja ya sababu yake kujitia kitanzi. Royal Media Services wametuma rambirambi zao kwa familia ya Cliff Moses wakati huu wanazidi kuomboleza kifo cha mmoja wao. Hii ni Africana CN. Subscribe.